Broken, you imagine vitu nimepitia because of the lady. I had to undergo kidney transplant just for the sake of education. Umeshinda kunijua kama umalaya. Nianza jirusha huko. Stop it. The thing is. Hello, what's up, guys? So, we are back again. So, I think as you can see, Bella mabiki ashafika hapa. Na pia mkiangalia hapa hivi, Teddy ako hapa. They look uneasy, but me what I've told them na nimewaambia ni kwamba mtu hapa ambaye anaumia ni huyu kiumbe mdogo. They should seek a way ambayo watasaidiana, the way watasikizana. Na kama wameamua kwenda apart, kila mtu aende apart. Aje bro, uko mbali sana, songa karibu. Songa tu karibu bro. I know it's an easy thing for you. It's an easy. So the thing is, hapo hivi tuko hapo hivi ku solve, atuko hapo hivi kupigana. And we are here to solve this thing kama big people. So, tusipigane. Jana, siku feel poor the way mlikosana. The way Teddy alitoka kaenda. The way walirudi akaanza kunilaumu ni kama mimi nilileta shida. Ila mimi niliitwa tu nifanya kazi. And in which, hata sikufika ni sanitize simu yako. And in which, sijui kama bado Teddy anaweza kuwa ataka ni sanitize simu yako. Ni kitu obvious, huyu ni boss yangu. Sasa kuna haja hata story sometimes pia. Ni kitu obvious hakuna. Because mimi ilikuwa ni sanitize simu, but sikufikia that point. Teddy alijisanitize peke yake. But si aliniacha tu hanging akaanza. Because sasa wewe tutaongea nini? Msamaha so long as you're willing to tell me the truth. Mwenye responsible for the pregnancy, then from sini there wewe, neza, sini wewe. Just raise your voice for me. Mimi sasa I need the truth. Apo from there tunaweza ongea. So Teddy, the thing is unataka kujua ball ni nani? Sio kweli ni yako, kweli ni yako. Kweli gani? So unajua Becky, sijui nikuita Becky ama Bella. Ni gani kopo? Ni gani unapenda zaidi? Becky. Wewe, nini kilikuguza zaidi hadi ukafeel nataka na hii mimba ni bebe? Na umeniambia ni mimba ya miezi 8, sio? Yeah. Ni nini like ilikusukuma ukafeel like utakaa na hiyo mimba usiseme? The time unakuja ndio umsurprise. Sijai na mtu amesurprise mtu na mimba. Ball na mtu ungekuwa na. Sijai. Naona hata watu wako bado wanampigia na tukapo. Is that somebody to be trusted? Eti mimi mtu nazamini unaona anapigiwa ama maybe ni ball. Ana kupigia simu ni mwenye ball? Hapana, si ball ni yake. Si ni yake. Bana sema ni mwenye ball, mwenye ball anakupigia simu. Ndio, sasa hapa. Sasa simu pia mimi ndio nimepiga. Ana kupigia simu. Tunaweza angalia. Ana dad ndo anampigia simu. So to see him judge. Ni dad. Dad sikizo anaweza kuwa ana save to dad, lakini unajua ni dad mgani. Hawa si wa kuaminika. Sasa di bola tu ni kwa responsible kwa boss yangu. Eh? Mpe na mko nataka kumpea namba ndo zampa angalia basi. Sasa nimekuja hapa nikuombe msamaha. Msamaha na mimi pia so long as uko tayari kuniambia ni ya nani? Hapo ni yako. Sasa si ni yako. Basi mbona unaniomba msamaha kama ni yako? Uliniachanisha jana. Sasa mimi nilikuwa ulinibo because you are lying to me. Niambie ukweli then from there. Kiburi yako na wewe unaweza ongea nani? Anasema uko na kiburi. Kiburi gani? Si hata tunafanya DNA basi. Yeye anasema kwamba the DNA hana pesa hiyo DNA. Wewe uko leo pesa unaweza toa? Confirm kitu najua I'm not responsible. Sipo ni kama unipendi. Na wewe ulinipenda kushika bone. Yenye si yangu. Si ni yako. Ah, itakuwa yangu. Napenzi niisha the moment. Mambo ni magumu jamani.
yani itakuwa vipi? Ai wewe Mr. History yako. Eh, kama ni apology, aniambie mwenye ako responsible kwa hiyo mimba, then from there. Tunaweza nini? Mimi kama ni bold nitamsupport, lakini kinajua si yangu. Apology, I see big deal. Niambie tu ni bold ni yangu ama nilimess ama intention ama mtu nitaelewa distance. Nikwambia nilimpea 80 ya distance. So maybe somebody alikuwa na utilize that distance. Nataka kuniambia kweli. Sasa hiyo nitaongea na yeye nini. Wewe acha huyu aende bwana. Sasa niende wapi? Panda ndege venye jana ulikaa, msirudi mbali. Ndio ameenda. Mas nimekuja hapa kuomba msamaha. Msamaha, ya niambie kweli. Kumshika. Wewe niambie ni ya nani hapo there tutaanza. Si ni yako. Ni yangu, ni yangu. Sio niamini ni yangu. Tutangoja tu results. Umetoka majuu. Basi ilikuwa ni surprise. Surprise gani? Unajua mimi si mtu wa surprise. Mbona kila siku tuna video call usiniambie ni hivi hivi vile. Uliniambia kwamba tutakuwa na video calling kama amekaa chini. Si ndio? Sasa mimi singeona ati kwenda. Why? But mimi na ku blame in one thing, Becky. I blame you because ball sijaisikia hata dalili, sijaisikia mtu aki surprise mtu na ball. Yako majuu. Eh? Sasa nitamwamini aje? Mimi nasikianga. Maybe tuko kwa nyumba na yeye ni surprise na ati do you know nilipima yeye, lakini outside. Yeah, that makes sense. Na venye imetoshana hivi. Hata procedure ya kuenda hizo ma clinic hakuniambia. So ni kama anataka kujimane. By the way, ukiwa ulikwenda clinic? Si nilikuwa naenda. Aliniambia. Na uliandika nani baba? Si ni yeye. Ulimwandika? Eh. Did even consult. Uliconsult. Unaandika mwenye hata huko shua ni baba. Hata baba mwenye ajui kama bali ni yake. Hao. We. Nadhani huko ulienda kusoma. Mbona unafanya vitu wanyuani ati uliandia without consulting? Na ameenda masomo. Si masomo nadhani ina expand your knowledge, unajua how to relate with somebody mwenye ako responsible kwa hiyo pregnancy. Si hivyo. Si hivyo. Let us know. Itakuwa hivyo. Mr. Kisuri yako. Bro, mea kuna kitu nasema na hivyo. So unasema kwamba ulikuwa unaenda clinic na bila ya kujua? Eh, nilikuwa naenda hadi nilikuwa namwambia. Unaniambia sasa ananiambia aje sasa? Nilikuwa namwambia tu, sikuwa nataka kumwambia eti niko naye. But lakini nilikuwa namwambia kila saa. Ifikie, mbona ifikie mahali penye unaenda clinic hata baba mtoto haji. Nilikuwa naenda but nilikuwa namwambia naenda OC. Sasa sikuwa nataka kumwambia naenda kufanya nini. Ananiambia, ananiuliza uko unafeel aje, namwambia ni ama na feel kitu kama ama na feel tumbo vibaya. Nipende mbona angeniambia tu niko na ball yako hivi hivi na hivi badala ya kuzunguka zunguka. Basi anaweza kudanganya after tumekaa na wewe 5 years. Nasikia huyo ni mtu anataka ku apologize ati sijui nini nini nini. Yeye anani huyo ananionanga mimi ni ball. Huyo anaweza vuruga hapa mbele yako bro huyu. So the thing I'm saying bro, hatuko hapa vita. Sawa. We are not here to fight. Sasa unaweza nipiga na bado we are not here. Sikiza. Unaona anasikiza. We are not here to fight. Mpenzi gani? Mpenzi gani? We are not bro. Mpenzi na mimba yenye si ya. Sasa si mimba ni yako si. Bro, sikiza. Teddy sikiza. There is a story tumeitana hapa. Sijaitana mpigane. Sawa. Mimi nimeitana hapa so that we can solve. Unakuja kusema uongo. Ah, kuna kitu tuna solve na. Sasa after umesacrifice kila kitu, sawa, unataka kusema mimba si yako. Bro, usijaji. Sasa hivyo unataka kusema nilikuwa naenda kutembea huko after nimeenda kusoma. Si ndio? Kwani nini ulikuwa unafanya kama sio? Hivyo uwezi niamini. Wewe ni wa kuaminika. Wewe ni wa kuaminika. Hata wewe mwenyewe unaona wewe ni wa kuaminika. Kuja camera person nimulika hapa na light, kujeni hapa hivi. Hapa sijui kana toka vizuri camera person. Kuja hapa hivi tuelekee. Api kwa sawa? Sawa? Daris, tukanyage jamani. Awa, hapa hivi? Camera person? Siku anataka tukanyagwa hapa hivi jamani. So, bro umekasirika kabisa. Naona umekasirika but. Sasa unipige na bado unanipenda ama unipendi? Hivyo unipendi. Wewe unanipenda ukishika mimba. Si mimba ni yako. Si ni yako. Basi itakuwa yangu. Ati ni yako. Sikia, unaona kiburi yako naye. Huyu hakuna. Sasa kiburi aje? Hivi hujanizoea. Huyu nitampiga hapa. Hakuna kitu tunaongea. Usipigane. Sawa. Please don't fight. Sawa. Hata kama ni mbaya sana naweza jirusha kwa hii maji. Hapana. No. Naweza kuingia kwa swamp. Acha nikwambie. Kama naweza enda sikiria hapo, kuja kwanza nikwambie Becky. Becky,
we are here to serve. So honest ndio vitu zikwe, lakini kama ni sasa honest na kwambia ukweli, hivyo hiyo sio ukweli, si ni yako. Kama unanipenda venye unasema, mbona unge niambia mimba ni yangu? Sijui unazunguka zunguka ni story gani? Sasa umalaya gani? Hivyo umeshinda kunijua kama umalaya? Yeye anajirusha stop it. So nakuni uko ndani, that's not the best thing you can do. So that's not the best thing. Unataka kuingia huko ndani? No. Kuingia huko ndani it makes sense. So it doesn't make sense in any way. Yeah? Hii ni ball unajiumiza hapa hivi. Because uko rejected, utaki kuingia ndani ya nini? Yo bro, come we talk. Unataka kusikiza kabisa? So I don't know now I let you guys. Guys nitafanya vipi hapa? The thing is Becky. Huh? Uko ready for the DNA? Huh? Are you ready for the DNA? Yes, tunaweza fanya. Huh? Tutafanya. Then let's do it. Because guys, this is the best thing. So unaona anataka kujificha. This is a swamp. And this is a very very deep swamp. Mtu kingia hapa alafu kunywa nini alafu kufe? What next? I think we have to do that. So? Huh? So. Yeah, we have to do that. So guys, wacha nimalizie hapa because nimesikia vibaya sana. So guys, let's wait for the next episode. Don't know how we even talk about this thing.